nasemanga bwana mkunaji lakini yakwe mama mkunaji anazikula pole yani. So that was the thing. So reason ilikuwa baki na angamize huyu jamaa. Unaona huyu jamaa Diana ndio ana mwili. Yaani ni kama ati imekula mastili waya bwana. Mwanamke anamulisha stili waya kila siku. So zimejaa kwa tumbo, so jamaa ana afya. Unaona? Amesorota. Umekuwa na demu yako tu wakati mna romance na yeye ama wakati unamkula sasa proper. Yaani ameisha tu amekuachilia tu. Mambo inatembea proper, si ndio? Alafu ukimwangalia demu na demu ananipea ni wangu vizuri. Kuna mwingine akasema ikatoka akarudisha. Yako yani yenyewe Sasa imagine ameenda kwa mwanaume mwingine anafanya kitu kama hiyo. Hello guys, welcome to Crazy Keke, and here we have amazing news from the one and only Kito Smart KE. By the way, imekuwa so long bila kupatana na Kito, na kwa sababu moja mbili tatu hivyo ambayo tutaeleza tu sasa hivi, tutaeleza, msijali. So nimekuja hapa hivi juu ya story fulani, nataka kuuliza Kito maswali. Tuone kama atajibu ama atakataa. So director, by the behind the camera tuko na anajiita Kokoti ama Timothy. Ndio director wetu mpya Marcus hayuko. Marcus ameenda wapi? Ameenda to Rivers. Kito leo umefurahia kwani? Umefurahia. Niko tu sawa. Wewe umeenda wapi? Niko hapa. Oh sawa, director tuendelee tu. Huyo ni Kito umeoa? Sitaki aende. Lakini Kito inafaa uoe. Bro, mimi nataka kuoa, hata niko na plans. Lakini plans niko nazo. Kuoa naoa very soon and very quickly. Ati uko na plans za kuoa, lakini mtu wa kuoa ndio hayuko. Cause the reason being watu hawako serious. Juzi nimepata mwingine akanipeleka mbio, nikasema tuachane tu. Akupeleka mbio. The good thing with me is why nipeleka mbio. Unanipeleka aje mbio? Mimi nataka tunapelekana aste. You understand me as I understood you. Unaona? Lakini wewe ukinipeleka mbio, unataka tuoane hata kwa hiyo ndoa. Utanipeleka mbio. So the best thing, unaacha nifanye mambo yenye inasaidia familia. Hata beta hivyo umesema hivyo. Hapo hivyo kwa kamera kuna dem ako single anakuangalia. Anataka kujua huyu Kito anataka quality ya dem anakaa aje ndio aku DM. Lakini wanashinda kukureach. Okay. Quality number 1. Mimi sipendi demu mnono. Uso wasikule. Si hadi okay, kuna size ile kuna demu amejenga. Si ndio? Kuna demu figa, kuna demu, but sipendi demu mnono. Mwenye hujui anaenda wapi. Lakini kuna leo unaona mtu wako. Mashallah. So that is the hiyo kitu ya kwanza, demu sipendi demu mnono. Sawa? Another thing, sitaki demu mrefu sana. Demu tu hata kama anishinda ni kidogo ama tulingane ama kwa chini yangu. That is the thing. Another thing, mimi sitaki demu anaongea sana. Na sitaki demu ana overdo. Sitaki demu anaongea sana. Alafu nataka demu ana respect na ana support kenye mimi nafanya. Alafu another thing, sitaki demu ana overdo. Nikisema ku overdo, mimi kama umetoboa unapaka unaweka makuja mrefu, I don't like that. Nataka ukue natural venye uko. Vile umesema hivyo kuna dem namuona hapo anasema unaogopa expenses. Si expenses, acha mtu aseme expenses. Utaniwekea kucha mpaka saa ngapi? Utaniwekea hizi mapua utanitopolea mpaka saa ngapi? Aya, kwani wewe unajitoboa mali wewe ni kichungi? Kitu kingine unajiweka kucha ndo ukware nani? Ndo uniambie uwezi fua nguo zingari, si ndio? Si kuna maid. Wapi? Mimi nikileta bibi maid hiyo ni kitu ya kudiscuss, but first wacha sasa nilete maid akuja anipate niko na maid. That is the so wewe kuja fanya kazi yako. Tukiona kazi ni mingi pia mimi nda understand kusema ukweli. Hii kazi ni mingi kwa bibi yangu. So hapa na have kuleta maid. Lakini si ati nilete maid ati kwa sababu bibi yangu ameweka kucha. Ametoboa huku kwa what for? Upumbavu mimi siwezi fanya. Alafu umesema mwenye ana support kazi yako. Sijaelewa. Okay. Bibi ukipata dem girlfriend mzuri mwenye ana support what you do, yani okay,
kusupport si lazima eti akuje hapo, kusupport si lazima eti akue kwa hiyo kazi, but unaweza jipata mtu anakuambia babe wewe unaamka unaenda, wacha nikuharakishie wewe uende. Ukienda mtu anakuombea, unaona babe mumefika aje, mko aje, okay kunaendelea aje. Aya, this person unaweza toka job ukuje uingia akuulize leo mmefanya nini, unaona, okay mmefika, nikusaidia aje kwa hii kazi yako, maybe unataka nini na nini, something like that. Hata si lazima aende, but she support, anakuombea, anakutakia mazuri. That is a very, ukitoka kwa nyumba yako bibi yako amekwambia babe I wish all the best, na ukienda ufanikiwe, na hiyo ni ombi la kwanza na utabarikiwa. Lakini wewe unaenda mtu wa support kenye unafanya ameweka mdomo juu, wengine atasema hata siafike huko ashikwa apigwa arudi hapa kama amefura. Na ni ukweli utarudi kama umefura. Na ukirudi kama umefura, hata shughulika cause ni expectation yake. Umefura. Hivyo. Pole. Hata atakwambia tuchemshe maji tuchome. So supportive si lazima ati achangie, ati contribute tuende mbebane, hapana. But kuna njia zile mtu anaweza kusupport to feel by that and support. Yeah. So demo anakuona hapo hivyo, tumwambie aje? Mwambie hivi. Mwambie kama hizo ndo qualities zako nazo ni sawa. Ni sawa. Ndeka hapo namba yangu. In case akue hivyo akinipigia simu hatutakosana. Hakuna na bora pia tena akuwa anajua kupika. Ona mtu wa kupika, mimi napenda mtu anajua kupika. Si ati tuanze na mwenyewe anajituma. Anajua hii ni masaa ya kukula. Haupendi kuchelewesha na chakula. Hapo napo kwa chakula asuwai nichelewesha hata kidogo. Mimi nikiamua kuenda, mimi nikisema naenda job I go. Nikisema narudi masaa fulani sitaki aniulize nimerudi zangu. Kwa nini? Si mimi ndo natafuta. Si bora sijafanya kitu mbaya. Alafu kito, kabla tuende kwa the main story, kabla tuko history ya dating, kuna pale nilipita, nikaambiwa, dem akikosea boy, huyo dem akikosea boy, haifai boy amsamehe. Lakini boy akikosea dem inafaa msamehe. Una support hiyo kitu? Mimi na support. Mimi na support. Mimi ukinicheat. Kwanza nisikio likulana. Siwezi kusamehe. Bro imagine. Nawe hata niongee nitoke. Bro umependana na demu vizuri proper, demu yako. Na akakupenda. Hata niongee tabia mbaya kwa hii channel yako. Ndio watu waseme kitanda ongeaka vibaya. Ongea tu. Bro umekuwa na demu yako tu wakati mna romance na yeye, ama wakati unamkula sasa proper. Yaani ameisha tu, amekuajilia tu. Mambo inatembea proper, si ndio? Alafu ukimwangalia demu na demu ananipea ni wangu vizuri. Kuna mwingine akasema ikatoka akarudisha. Yako yani yenyewe Sasa imagine ameenda kwa mwanaume mwingine anafanya kitu kama hiyo. Hizo una imagine venye sana anachiachilianga akiwa na wewe, akitoa hizo manduru. So imagine ametolewa mwanaume mwingine akitoa hizo manduru hivyo, tena ikatoka akarudisha yeye mwenyewe. Alafu sasa uniambie ati mimi nikikumbuka hiyo sitamsamehe. So ajue tu nikikumbuka hiyo. Okay, kuna ile cheating ile mtu amekucheat lakini hajakulana bado. Si ndio bro? Yaani anakatiana, unaona text wote. Huyu anakatiana. But ile sasa unakulana, hata umekulana walai. Ukijua nimejua ulikulana, toa akili yako kwangu. Lakini wewe ukienda kulana nje, ye una support akusamehe? Mimi ye atakusamehe wewe? Mimi lazima anisamehe bwana. Lakini the thing is here, hiyo ni swali unaniuliza, lakini pia mimi si vizuri ati niende nimcheat. Unaona? Lakini kito wewe ni mloyal vibaya sana. Na mbona umecheka? Nacheka kulingana na story. Vibaya sana. Nikuulize swali. Wewe tumekaa na wewe saa hii muda mrefu. Wewe unajua demu yangu? Demu yako? Demu yako. Unaona unafikiria? Mimi sijui. Hadi hujai introduce. Kwa sababu sijapata mtu mwenye anaweza sema na introduce. Si ndio bro? Si kila mtu na introduce. Uta introduce watu 72. Maijua hivyo. So
jaribu huyu mtu ako aje, tunaenda mahali, we can do something before you introduce. Unaona, mimi wewe ni introduce tu kwenu, lakini jua tutakuwa wazuri. Mimi nitakuintroduce pia, mimi nikijua tutakuwa wazuri. So that is the case bro. So mimi kucheat wala we cheat vitu zingine, lakini usicheat ukulane hapo. No forgiveness. Serious hapa ai bwana. Maybe director una support hiyo dem akikucheat haufai kumsamehea, lakini wewe ukimcheat inafaa kusamehe. Una support hiyo? Mimi na support vibaya. Una support? Na support vibaya. Hata mimi na support vibaya. Wewe vibaya sana. Mimi nisamehe kwa sababu nimekosea. Sawa? Sasa yeye hajakosea. Nimekosa. Guys, haikuwa kupenda kwangu. Sawa? Hiyo ni shetani aliniingilia katikati. Mimi nikajipata. Guys, niko na homa. Hapo mnasema tunadanganyishia shetani. Unajua shetani juu ni mbaya, kesi mbaya ambazo wote mnamrushianga. Let me be open. Na let me be open. Bro, siku hizi si kama kitambo. Kama hujakuja ku notice. Siku hizi si kitambo. Siku hizi unaweza, okay, I'm sorry to say this, lakini ni vitu zina happen hapa nje tunaona. Hata wewe unajua unaweza tembea na demu yako. Okay, let me support men first before I go to the point. Wewe unaweza tembea na demu yako, but we men, sisi wanaume tunapenda kenye tunaona. Wale mwanaume anapendanga kenye anaona. Umenipata? We love what we see. Sasa unapenda nini? Sasa tunajaribu kukuelezea. Nakuja hapo kwa point. Sasa wewe umesimama na demu wako vizuri tu kwa barabara hivi. Hii kitu na happen saa hii. Si saa hii, yani hii generation yetu, hii karni yetu, si ndio unaitwanga inaitwa Gen Z. Bro, umesimama na demu wako tu hivi. Umetulia tu hata kama demu yako ni mrembo, si ndio? Alafu tu umesimama kwa stage tu umengoja kagari kakuja. Alafu kademu kengine kanapita hapo. Tena kamevaa kuliko demu yako. Sijaongea lazima tumtake, lakini siku hizi wanawakana wake wenyewe ni wabaya. Utapata demu anapita amevaa dress, hii dress amevaa pants, si ndio? But utapata is like inamdescribe ama huku mbele ama amevaa nguo kanafika hapa, unaona? So utajipata tu wewe mwanaume sasa uko na macho, utajipata tu umeangalia na hata bibi yako anaweza kuspot ukimwangalia. Unajua bibi yako hata feel comfortable, lakini ushaangalia. So sometimes ndo nimekuambia hiyo ni shetani, sio sisi. Sasa wewe umeona umesema matufu nyungu, something like that. Sheriki. Ndio bro. Nimeona matufu nyungu hapa hivi sijui nini. So the thing is here, pia wanawake siku hizi wamekuwa wabaya. Ama ni aje madam? Siku hizi wasichana wamekuwa wabaya. Wanavaa vibaya, si ndio? Ukweli sitakudanganya bro. Pia mimi naona. Amevaa tunyonyo tumechora hivi. Tumesimama amevaa katop. Kama huyu madam wetu hapa ako na shape nyingine tamu kabisa. Akivaa dress, walai. Najua niko sure watu wengi wamekusumbua madam. Sema tu ukweli. Anaogopa juu tamuacha. Haya, tutoke huko sasa tuende kwa main point kukuja hapa. Haya, sasa Kito, nimeleta hapa hivi, though nimefurahia. Nimefurahia kupatana na wewe tena. Kitu ya kwanza, wacha nikuombe msamaha kwa yaliyopita. Gani yaliyopita? Yaliyopita ya si ndwele tugange yajayo sasa yalipita. Ya Wambete. Mission ya mwisho kabisa. Sikupatikana na hiyo siku usiku tulikuwa na wewe live. Though tuliletana juu kidogo, but hiyo haikuwa the main issue, mimi kukosa kutokea the mission. Na vile nilikwambia nilipata emergency, na hata ningekuambia tungekosana kabisa. Sasa nilibidi ninyamaze. But tena nashukuru Mungu juu ben nilikuelezea ulinielewa. Na ndio maana tuko hapa na wewe tena tupige kazi. So guys,
hata nyinyi mafans wetu naomba msamaha kwa kosa kutokea kwa mission ya mwisho ya Kitoo Smart KE. Kitoo kijana wa matufu nyungu. Sasa umenisamehea? Bro, mimi nilikusamehea. Kama singekusamehea hatungeongeleshana kwa simu. Nilielewa it was just a situation na mambo venye yalikuwa. Sometimes unaelewa, unaona? So mimi nili understand because hata pia mimi nilijipata naona nilikuwa na hasira. Na nilikuwa na pressure mingi. So mimi nikaona no need maybe tukosane juu ya pressure. Maybe kama tungekosana nikiwa good mood ningesema Eugene ni mbaya sababu tumekosana nikiwa good mood. Lakini hatukukuwa sisi wote. We were not in, mimi si kwa poa. Hakuna haja nikudanganya. Si kwa poa na nilikuwa na pressure mingi kulingana na situation venye ilikuwa. I think hata pia wewe mwenyewe uliona. Niliona. So guys, after hiyo time yote tumekava mission moja, lakini sasa sema ni gani na Kitoo. Una upload siku gani ama tuambie tu inakuja? Kuna mission. Wewe una upload lini hii video? Naweza upload kesho. Mimi na upload kesho saa 7. Kesho saa 7. So kuna mission tumekava na Kitoo na hiyo mission mission nyingine hatari sana. Ndio itawafunza. Tumekava na mission moja. Mission nyingine na ni hatari sana. Na washua ni hatari sana. So tuko sawa na Kitoo sahi. Umeona tumecheka. Maadui wachekesha nangi. Maadui ni kupatana na wewe ni panga. Wanasema hivi tu. Nyama kupelekana. Sasa Kitoo nimekuwa tumekuwa na long time hatujapatana. Na kuna story nimeona ikaniingia sana hadi ikafika hiyo time ndio nikakupigia simu ya kuuliza kwani nini inaendelea. Gani? Hii story ya nani? Burundi. Hii story imekuwa ngori bwana. Najua sisi tunaambia watu wasicheze na Wakikuyu hawasikii. Sasa huyo Mburundi aliona tu tribe yenye anaweza oa ni Kikuyu. Imagine una Kikuyu si wazuri. Director ni Mkikuyu? Wewe ni Mluya. Wacha leo tu. Unaona mkono ni Mkikuyu wewe. Nimeona hiyo mkono ni ya kula ugali. Wacha leo tuzengenya Wakikuyu. Wasisikie. Sisi Wakikuyu si wabaya. But venye tu Mungu aliwaumba akawasema wapende pesa. Sasa hapo kwa pesa ndo shida. Huyu mwanamke amenyanyaza huyu jamaa bwana. Anataka kuuza kila kitu chake bwana. Unaona? Sasa amechukua mali kila kitu, the reason being huyu jamaa anatoka wapi? Burundi. So the thing is here, huyu after case iliendelea so Burundi naye akakataa. Nikamwambia nikutafutie pastor akuombea, akasema mimi sitaki pastor. What you can do wewe nitafutie daktari. So ndo tulitafuta daktari. Daktari akakuja akaweka mambo yake pale. Kuweka mambo yake pale, sasa huyu mwanamke akakuja akijikuna vibaya sana. So ndio kesi iliendelea. So mpaka sasa we are trying to recover the properties. Hiyo ndio tuko kwa hiyo process. Na wewe vile ulikava hiyo story, walikuwa mpata mtoto? Hawakuwa wamepata mtoto. Jamaa alikuwa ameroga huyu jamaa kitu ifanyi bwana. Acha mchezo Kitoo. Kitoo acha mchezo. Alikuwa azai yani. Yaani kitu hata haisimama. Kitu kusimama inafanya vizuri. Lakini kuzaa ndo shida. Haina marisasi. Marisasi zinakuja ni mahewa tu. Pa. Sasa Kitoo. According kwa hiyo story. Mbona kwa nini huyo alikuwa anaitwa nani? Huyo madam. Kwa nini alijaribu kufanya hivyo Burundi? Una the reason ni pesa. Sija kuambia. Anataka kumiliki hizo properties. Hiyo ndo reason. Ya kule ndo anasemanga bwana mkunaji lakini yakwe mama mkunaji. Anazikula pole yani. So that was the thing. So reason ilikuwa baki na angamize huyu jamaa. Huyu jamaa Diana ndio ana mwili. Yaani ni kama ati amekula mastili waya bwana. Mwanamke anamulisha stili waya kila siku. So zimejaa kwa tumbo, so jamaa ana afya. Unaona? Amesoroteka. Asa wewe vile ulikava hiyo story. Hata bado haikava. Bado inaendelea? Bado inaendelea kwa sababu vitu hazijaletwa. Tunataka tujue huyu bwana ni nani. Na huyo Burundi, kwani akufikisha hiyo kesi kwa polisi?
alikataa iende kwa police, reason being unajua ikienda kwa police tena kuna part of corruption. Kando na part of corruption tena kuna ile pesa kulipwa huko 1 2 3, then police ni kitu ya wait. Ngoja tuende kwa koti talipwa. So tulikuwa tunataka tutumie shortcut as possible tupate hizo vitu kwa haraka. No. Yeah. Swali lingine, Kito, wewe ni mtu natumianga sana Pastor Nancy. Kwa nini tu vile Mrundi alikuambia uende kwa daktari au kurudi nyuma uka reason being hata mimi nilielewa kuwa ita take time. Nilijua ita take time, na huyu jamaa alikuwa na pastor. Daktari si mganga, daktari si mchawi, ndio maana nimetumia daktari. Kwa sababu hata pia aliomba. Lakini niliona ako sama ugodli ako na azin sio mchawi, bado anajua Mungu. Aliomba akafanya mambo yake, ndio sasa kila kitu ikahappen venye ilikuwa. Yeah. Sasa hiyo story imefika wapi? Imefika mahali ambapo kuwa tunangojea hizi mali zirudi, unaona? So tulikuwa tumepewa 21 days. So for 21 days, sasa zimebaki like 18 days hapo. 18 17 days hapo. Yeah. According to your opinion, zitarudi? Mimi niko sure zitarudi kwa sababu documents alirudisha, tukaenda kwa polisi change majina kila kitu. So alikuwa maandika kwa jina kwani alikuwa amechange kwa jina yake? Bibi alitumia ID yake kuregister hizo properties kwa sababu jamaa hakuwa na ID ya Kenya. Wakienda kwa Kanjo alikuwa ana provide ID yake. Wakienda kwa KRA anatumia ID yake. Wakienda mabank na wote anatumia ID yake. So that was the case. Aya, Waburundi wamejaa Kenya. Kwa nini wamejaa Kenya? Wamejaa Kenya kwa sababu Kenya iko na kazi zao. Hapa hatuwezi sema tu Waburundi wako na ubaya Kenya. Mtu kama amekuja ukaa comfortable na anaona kitu kinamsaidia ama anaona penyaka ako sawa na atapata, hata wewe unaweza amua kwenda kuuza njuku Uganda. So utaenda tu uuze kama watu wa Uganda wanakula njuku. Mimi sienda Uganda. Umeona ilikuwa mimi Uganda, acha nikwambie bro. Uganda, Tanzania na hizo two countries sizienda. Kwa nini? Uliona wa Kenya waliwa Museveni. Ilikuwa mwezi gani? Miezi 2-3 zimepita, wakamweka jeneza. Saa hii Mama Suluhu tunataka kwenda mazishi. Wewe unasema nchi kama hiyo wajue ni Mkenya. Utafanyiwa aje? Utamalizwa ndugu. Sasa mimi ungesema tu nchi nyingine. Maybe nchi nyingine. Sasa Kito sikuwa na mingi ya kuuliza, lakini tukimalizia unaweza waambia vile unaweza advise wale ni foreigners wanaingia Kenya, wakipatana na Kenya wakijiungana na watu wetu. Sasa mimi ma foreigners nitawaambia hivi, karibu Kenya kwa sababu karibu Kenya sababu Kenya is the capital state of Africa. Yes. The only country you can get happiness, entertained, enjoyed, corrupted it's only Kenya. Kenya is the only country tunaweza enda parliament tukule mchele na turudi. Ni ukweli. Alafu tuambie bwana speaker sir. Si ndio? Kenya is the only country unaweza tuzi president. Hii ujinga jaribu country nyingine. So welcome to Kenya, mtakuwa na freedom ya kufanya chochote. Kenya is like Marcus. Marcus. Capital city of Africa. Marcus. Yes sir. Kwanza kuja mafans wamekumiss kuja. So Kenya Marcus mengi. Kenya it has everything man bwana. Kabla umalizie acha Marcus aongee. Marcus umevalia niingie premium sasa. Marcus amedungia. Inakuanga siku yetu ya off. Inakuaje huku? Sasa umetoka wapi Marcus? Umetoka zangu tumani. Umetoka, hebu kwanza wasalimie. Hello, niaje mafans wa keke. Hata wakito wote. Fans wa keke Kito. Wote naogotea Marcus director. Na Marcus uko sawa? Uko poa. Malizia.
So mimi nimesema thank you my people. Mimi nasema tu watu wenye karibu Kenya. Kenya ni country nyingine mzuri kwa sababu currency yetu iko juu kuliko countries zingine. So kujeni tuunde pesa, si ndio nani? Kujeni Kenya tuunde pesa na mkikaa vibaya tunabaki nazo. So welcome to Kenya. Thank you my people. Au kuna kitu hujawajibu? Gani? Vile utawa advice. Oh, yeah. Advice is that welcome to Kenya and be keen. Kwa tribe gani? Kwanza zote. Hata Waluya panda mahindi huko na ufanya ujinga. Hiyo mahindi watakufukuza wabaki nayo. Wakikuyu na pesa, yani tribe zote za Kenya chungana nazo. It's only that I can say. Sawa. Sina lingine bro. It's the only advice naweza waambia. Kenya is the only country, but take care of people from Kenya. Na uta advise aje Mburundi after properties yake zimerudishwa? Okay, mimi advice hivi, the best thing he can do or she can do, kwa sababu wako na sister yake, they can do, let it be like this. Wajue tu kitu wanaweza. Huwezi kataza mtu kuoa different countries, lakini choose wisely. So hata pia wakiwa hapo kwa werevu, then they choose wisely. Sawa. Only that. So jamaa kama property yake itarudi, asirudie huko. Asirudi kwa huyo mama tena, ama tena asidanganywe na Mkikuyu mwingine ama kabila nyingine tena, cause watu wako tu same. Yeah. Sawa. Yeah. So guys, nilikuwa napiga story hapa na Kitoo Smart TV na ameenda. So guys, make sure you watch the video, like, share, comment and subscribe. More videos are coming. Thank you.